أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu na wazee wangu tukufu, kwa mara nyingine tumerudi tena kwa ajili ya kukumbushana kutokamana na kheri ambazo zinazopatikana katika mwezi huu na miezi mingine. Ndugu zangu, leo katika mhadhara huu nitapendelea kuishi na nyinyi katika aya nambari 24 katika suratu Abasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia falyanzuril insanu ila ta'ami, hebu huyu mwanadamu akitizame kile chakula chake anachokila. Endapo mwanadamu atakitizama chakula chake hiki ambacho kwamba anachokila kila siku, basi huyu mwanadamu akiwa na mtizamo ule ambao unatakiwa atizame, basi bila shaka atakwenda kuona mambo makubwa sana katika upande wa hii neema ya chakula pamoja na kinywaji. Pamoja na kwamba sisi leo tumezoea tunakula tunakunywa na tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini endapo utakaa utizame kwa ndani utakuta mambo makubwa sana. Na mimi sipendi niseme maneno yangu binafsi bila ya kuzungumza maneno ya wanavioni. Katika kutizama chakula utakitizama namna gani wanavyotuambia wanavyoona? Je, utakishika chakula uangalie kwamba huu ni wali au hii ni sima au hizi ni chapati na maharage, haya ni mahamri na viazi rojo? La, sio mtizamo wa kukiangalia kile chakula hivi kama tunavyofikiria sisi. Wanavioni wanatuambia kutizama kwako chakula, kitizame kile chakula kwa kuiona kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kule kukiumba kikichakula na kukitoa mbali mpaka leo ukaweza kukila wewe. Hayo yatakupelekea wewe kuona ile wahdaniyatullah tabarak wa taala. Utaona kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ndiye mmoja tu, almutafarrid, aliye peke yake, bil khalqi wal arzaq, katika kuumba na kupeana riziki, wal mudabbiru lil kauni, na mwenye kuendesha ulimwengu huu. La ma'buda bihaqqin illa hu, utaona kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lau pengine akakunyima hiki chakula kwa siku moja au mbili tu, tizama sisi tumeambiwa sahihi tukae tusile mpaka jioni, haya masaa tu ambayo hatupati kula au hatuwezi kula, unaona vile ambavyo tunakuwa weak na tunakuwa nguvu zinapungua, na ni muda mchache tu. Basi ikifika jioni utakipata kwa chakula. Law Allah Subhanahu wa Ta'ala kichakula akakiondoa, mutakitoa wapi? Nani ambaye anaweza kuishi bila chakula? Binadamu anaweza kuishi bila ya makao, akalala hata barabarani, lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza ishi bila ya kula. Bali si binadamu tu, hata viumbe vingine vingi, labda malaika peke yake. Ndio Allah katika suratu Hud akasema, wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote, mnyama yoyote yule, isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aya nyingine katika suratul Ankabut aya nambari 60 akasema waka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul 'alim. Waka'ayyin min dabba, kuna wanyama wangapi? La tahmilu rizqaha, hawawezi kujimilikia riziki zao, lakini pamoja na hapo Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawaruzuku wa iyaku na nyinyi vile vile, wa huwa as-sami'ul 'alim, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye msikizi sana na ni mjuzi sana, anajua hali ya viumbe vyake. Kwa hivyo bila ya chakula wewe huwezi kusurvive. Siku tatu tu unaweza ukapoteza hata maisha yako kwa kukikosa kitu hichi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutambuliwa kwa kupitia hiki chakula ambacho tunachokula, tusile tu kama wanyama. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum. Allah anasema makafiri wanastarehe na wanakula kama wanavyokula wanyama, na moto ndio mashukio yao. Hii ina maana kwamba wewe Muislamu hutakiwi kula kama mnyama ule, na huku unazingatia falyandhuri linsanu ila ta'ami, unaangalia hiki chakula kilitoka wapi. Neema kubwa sana. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha aya ya mbele, anna sababna almaa sabba, kwamba sisi ndio tuliomimina maji kwa nguvu yakapiga katika ardhi, yakameminika kwa nguvu, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua hii ardhi ikapasuka pasuka ili ile mimea ipate kutoka. Niambie, ule mkulima akishapanda zile mbegu kule shambani ana ujanja gani ya kuzitoa? Atakaa pale sasa anamsubiri nani? Anamsubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye azitoe. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri ardhi ile isitoe kitu, hana lake hana chake, hakuna kitu kitamea. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'ambatna fiha habban wa 'inaban wa qadiban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'ika ghulban wa fakihatan wa abba mata'an lakum wal an'amikum. Allahu akbar. Asema sisi ndio tunaofanya hiyo kazi, tukamimina maji, fa'ambatna fi habban, tukaotesha nafaka au mbegu zile ambazo kwamba mnazomeza, wa inaban wa qadiban, na tukawatolea vile vile mizabibu na mboga. Leo mnasukuma wiki, leo unasema nenda pale kanunulie mchicha. Wewe umekaa ukafikiria huo mchicha nani ambaye ameuva akakuletea kule vibandani ukaenda kununua? Wa inaban, unanunua zabibu, wa qadban wa zaitunan, muna mazaitun wa nakhlan, na mitende wa hadaika, na muna mashamba ghulban ambayo amekazana miti yake sawa sawa barabara. Wa fakihatan, akawaletea na matunda kila design. Leo unakwenda unasema nipe hizo fruits hapo, nipe maapple hayo, nipe machungwa hayo, nipe hizo ndizi hapo, nipe watermelon. Nani huyo aliyoyaleta yale? Wewe unadhani amekuja kutoka Kongoya tu au amekuja kutoka shambani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemezesha hayo. Wa fakihatan wa abba, na vile vile akawapa mpaka malisho ya wanyama wenu, mbuzi zenu, mbuzi zenu, ng'ombe zenu, wapate chakula chao. Anasema mataa lakum, yote haya mimi nawafanyia. Tizama anafanya, sio yeye pia anataka kula hapo, anafanya sema mataa lakum, hizo ni starehe zenu, nawafanyia mustarehe nyinyi, wal an'amikum, na wanyama wenu. Mimi ninachotaka tu, nataka kupitia hiki chakula muone ukubwa wangu na uwezo wangu, na wastarehesha nyinyi tu. Ndio pale ukifika nyumbani magharibi unamwambia mkeo, weke iftara. Mashallah, Mungu awabariki, atuzidi kutubariki.
miongoni mwetu unakuta kwamba pale anafutari kama 4 5 6 chakula kila design kiko pale, kina mama wamechukua masaa jikoni kukiandaa kile chakula, kimewekwa pale hujui ushike wapi uanze wapi, kila unapoangalia pana kuvutia. Je, umewahi kuona hilo jambo kwamba hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hapa kuna ukubwa sana, la usiye hii riziki ambayo tunaoila, hata tungekuwa na pesa gani hatungeweza kuipata. Hebu sikiliza aya hizi katika surah Al-Waqa, ndio utathibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayelima sio sisi. Anasema afara'aytum ma tahruthun أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. Kaa kwa makini sasa tusikize ngalau kwa uchache tafsiri ya aya hizi. Mwenyezi Mungu asema afara'aytum ma tahruthun, je hamuoni hizi au ile mimea mnaoipanda nyinyi kule shambani, hamuione? Antum tazra'una, nyinyi ndio mnaiotesha ikamea au mnaoilima? Au am nahnu zari'un, ama ni sisi? Launa sha asema lao tungetaka, la ja'alnahu hutaman, tungeyafanya mapepe, si yale mahindi mulolima na maharage mulolima na ngano mulizolima, zote tungezifanya mapepe kusizae kitu pale, yakakauka. Mungekwenda koti gani mkashtaki? Mungefanya maandamano wapi? Mungepata wapi riziki yenu? Lao kama sisi tungetaka tungeyafanya mapepe. Fadhaltum tafakkahun, mukaanza kunungunika sasa. Hali mbaya, uchumi mbaya, makulima hayakuwa. Fadhaltum tafakkahun, inna lamughramun, na wakulima waanze kusema tumegharamika sana, tumegharamika sana, tumetia matrakta, tumetia wakulima, tumepanda, tumetia mbolea, gharama kubwa ilikuwa tunatarajia kwamba tukivuna tuweze kulipa hawa wafanyikazi na gharama zote za shamba, licha kupata chakula hata sisi wenyewe hatukupata kitu. Inna la mughramun bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa faida ya makulima haya. Kisha sema faraitumul maa alladhi tashrabun, na hamuyaoni na haya maji ambayo nyinyi mnaokunywa, haya maji tunaokunywa leo, tuna mineral water. Unakwenda dukani pale, unaambia nipatie hayo maji, unalipa pale 50 60, unapewa chupa yako, ukitaka unaenda unaweka frijini unakunywa, unasikia raha kabisa, matamu. Hamuyaoni haya maji mnaokunywa? Asema antum anzaltumuhu min almuzni, nyinyi ndio mliowateremsha kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au ni sisi ndio tuliteremsha? Law nasha, law kama tungetaka, ja'alnahu ujaja, hayo maji mnaokunywa tungeyafanya makali, machungu, chumvi. Nani leo ana maji ya bahari? Sema mimi wacha ninywe maji ya bahari. Kunywa glass tano tuone. Huwezi, kwa sababu chumvi iliyoko pale inakuumiza,
maji chungu huwezi kunywa. Lau Allah angetaka yote, hata mukaleta mashini gani ya kusafisha, akimalizika anarudi vile vile. Asema ningeliyafanya machungu. Mbona jamani hamna shukurani basi? Vile vile amuoni moto ambao mnaashia mkipikia? Nyinyi ndio mmeumba ule mti wake ama sisi? Ule mti ambao utoa moto. Asema sisi tumeuleta, tumeuleta moto huu duniani, mnapikia kwa magesi na makaa na kuni, tadhkiratan, ili tunawapa ukumbusho muangalie huu hapa duniani. Wale wa mafedhuli wanaosema huo moto huko akhera kwani tukitoingia utafanya kazi yake? Wacheni sisi tuingie huko. eti anajifanya yeye jasiri, anaweza moto wa huko. Allah anakuambia kwanza pambana na huu hapa duniani, huu jaribu huu. Tadhkira umeletwa mazingatio. Ndio maana kwa kutamara kwa mara anawaambia fattakhu nao, uogopeni moto. Ikiwa huu hapa duniani hatuwezi, licha moto wenyewe, hata lile jivu lenyewe kulikaribia tu likiwa moto. Tadhkiratan, mazingatio, wa mataan lilmuqin, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta moto ili manufaa ya viumbe. Wewe ungepika vipi bila ya moto? Ungepika vipi? Chakula chako ungekila vipi bila ya kupikwa? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yote anasema haya, mwisho wa aya hizi asema fasabbih bismi rabbikal azim, basi itakase jina la Mola wako al azim, aliye mkubwa na mtukufu, hakuna kama yeye, kwa kupitia chakula. Kwa hivyo ukikaa pale ukiangalia chakula chako hapo, taka kuona wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala, uone nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kile chakula. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwanzo aliwaambia Makuraish, akawakumbusha, akawaambia falyabudu rabb hadhal bait, kisha nini? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Walaambiwa nyinyi mwabuduni bwana wa nyumba hii al-Kaab. Alladhi at'amahum min ju', yule ambaye anakulisheni kutokana na njaa zenu mlizonazo. Lao si yeye kuwapa chakula mngekufa nyinyi. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu mliokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, mtizamo wa tunawaambiwa katika hii aya falyanzuri linsanu ila taami, si kuangalia kwamba hiki ni chakula design gani, ni aina gani, la, ni kuangalia kwamba lau si Allah subhanahu wa ta'ala kuniletea chakula hiki mingelikufa. Kwa hivyo inastahiki kumwabudu yeye na kumtii yeye. Pili, mtizamo ndugu zangu katika upande wa chakula, walama wanasema tizameni katika kuona ashukuru bi ni'mati llahi tabaraka wa ta'ala, kuiona neema hii yafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni vibaya sana na ni makosa sana muislamu ale chakula mpaka ashibe, afute midomo, ashikindie ndi zake bila wakati wa kula kusema alhamdulillah, na mwisho anapomaliza asitoe shukurani kwa kusema alhamdulillah, galau kwa uchache hivyo. Makosa sana. Wale watu wa saba waliambiwa kulu min rizqi rabbikum washkuru la, waliambiwa kuleni riziki za Mola wenu, washkuru la, na mshukuru. Ilikuwa baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, mji mzuri sana. Kwa hivyo wakati tunapokila chakula ni muhimu sana tuzingatie shukurani, tumpe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii. Ndio maana Nabi Allah Musa alayhi salam alipopewa ile Taurat aliona mambo ambayo yanayokuja kupewa ummati Muhammad. Alipoyaona mambo hayo akaomba umma huo apewe yeye,
yako mengi, lakini nitakutajia moja tu. Katika moja aliona kwenye Taurat, aliona kwamba kuna umma utakuja. Wakati wanapokula kile chakula, mwanzo watasema bismillah, na mwisho watasema alhamdulillah. Kwa mujarradi wa maneno hayo watakayosema, madhambi yao yote yanafutwa. La ilaha illallah. Chakula umekula wewe, tamu umeisikia wewe. Kwa kutambua hilo tu, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako yote. Na iko katika hadithi sahihi kwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema mmoja wenu anapokula chakula akasema alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Bwana Mtume anasema yule ambaye atakayekula chakula akasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa chakula hichi akaniruzuku bila ya ujanja wangu, kwa maana kama si yeye singekipata mimi. Warazakani min ghairi hauli minni wala kuwa wala si nguvu zangu. Basi akisema maneno haya, pale pale madhambi yake yaliyotangulia yote anafuta. Kama vile tunawambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Hilo umelipata kwa Ramadhani, na ukila unasema maneno hayo unapiga double, dhambi zako zinafutwa huku na huku. Musa anauona umma ambao anamwambia ya rabbi inni raaitu au ara fil alwahi, nimeona katika hizi mbao ulizonipa, anna al-ummata taati, kuna umma utakuja. Idha akalu, wakati ambapo watakapokula, kabla an yastaqirra luqmatahum fi butunihim, kabla lile tonge alijatulia katika matumbo yao, fayughfaru lahum, watapewa msamaha. Allahumma ij'alhum ummati, e Mungu jalia umma wako. Akaambiwa ya Musa innaha ummata Muhammad, sio umma wako Musa, huo ni ummati Muhammad, sio wako huo. Liannahum yabdauna at'ama bi bismillah wa yakhtimunahu bilhamdulillah, wakianza kula wanakula. Akaona mengi, anaomba mpaka mwisho Musa asema basi kama sipewi ij'alni min ummati Muhammad, basi mimi niko tayari nifanye niwe mmoja katika umma huu. Shangalia chansi ambayo tunayo sisi kujaliwa kuja. Musa yatamanna an yakuna wahidun min hadhihi al-ummati allati sharrafaha Allahu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Allah Musa yule, wakallama Allahu Musa, sharafu zote alizopewa, lakini anatamani ngalau na yeye tu awe mmoja katika wafuasi wa umma huu. Wewe na mimi sijui umejiproud kiasi gani Allah kukujalia uwe katika umma huu. Alafu usipoingia peponi ni kutaka kwako. Sababu Mtume alisema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya aba ya Rasulullah, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Tumepewa sharaf tukufu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kuntum khayra ummatin ukhrij. Zote hizi ni aya, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, sharafu ya ummahu. Ndugu zangu, kwa hivyo wakati tukile kichakula tusisahau kabisa sisi kusema bismillah. Na shaitan wallahi huja nyumbani special na mahali popote ulipo, anakaa na kungojea tu akuone wakati wa kula, wewe utasema bismillah, na ukimaliza utashukuru. Ikiwa husemi, wallahi ukila unakula naye, ukijua usijua hilo. Wanakaa mashaitani wanangojea wakati wetu wa kula, wanatutizama hawa, watasema bismillah. Wakiona bismillah imepigwa wanaambizana, jamani tutokeni hapa, twendeni hapa, leo hakuna kula hapa. Lakini hatusemi bismillah ndio pale. Unaona vyakula saa nyingine tunakula havina faida yote katika mili yetu, bali pengine ndio zinasababisha, mbali na makemikali ambayo yapo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatajwi pale,
basi huwa hakina baraka chakula kile. Na hili jambo la chakula, ndugu zangu, ni neema kubwa, huwezi kujua thamani yake mpaka ukikose. Lakini siku kila siku unakipata, unaona kawaida tu, lakini siku utakapokikosa ukitafuta ukipati, wallahi ndio utajua kwamba kumbe hiki chakula ni neema kubwa sana. Angalia, siku nyingine ilimpitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bwana mtume katika maisha yake. Na mtu yote anaweza kupitia maisha magumu saa nyingine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa maisha mazuri. Na usione watu ambao wako katika neema na maisha mazuri ukaona tu labda walikuwa vile. Wengine wao ukiwauliza wamesota. Kuna hali ziliwapitia ngumu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na faraja zake akawafungulia. Basi siku moja Abu Bakar Siddiq, rawi Ibn Abbas anatueleza Ibn Abbas maneno haya. Siku moja Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abu Bakar, mchana mchana hivi alikwenda msikitini, akawa amekaa pale amenyongeka kweli kweli, macho yameingia ndani kwa unyonge. Mara ghafla akaja Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar alipofika akamuuliza Abu Bakar, mani alladhi au ma akhrajaka hadhihi saa, kitu gani kimekutoa masaa haya ukaja hapa we? Abu Bakar akamwambia, wallahi ma akhrajani illa ma ajidu min shiddatil jua, hakuna kilichonitoa mimi kuja hapa isipokuwa ni njaa. Ni mwenzako nimebanwa na njaa, natafuta cha kukila sijakipata. Nakaa hapa labda natarajia huenda pengine kukatokea chakula nkala. Umar bin Khattab akamwambia, wa ana malladhi akhrajani illa aljua, na mimi hakuna lilonitoa kufika hapa nilipofika hapa kwako wewe isipokuwa ni njaa vile vile inaniuma. Wakawa wamekaa pale wote wawili wanaumwa na njaa. Mara akaingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma akhrajakuma fi hadhihi saa, na kuulizeni kitu gani kilitowatoa muda huu mkaja hapa msikitini. Qala, wote wawili wakasema, wakamwambia Rasulullah, hatukutoka tulikotoka isipokuwa njaa ndiyo imetuzidi ya Rasulullah. Subhanallah. Sikizeni maneno kutoka kwa habibukum wa nabiyukum salawatullahi wa salamu alayhi. Bwana mtume akasema, walladhi nafsi biyadi, na naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma akhrajani hakuna kilichonitoa mimi isipokuwa na mimi vile vile njaa ndio ilonileta hapa. Sasa la kufanya ni nini? Mtume akamwambia Abu Bakar na Umar, Abu, hebu twendeni kwa sahaba wangu Abu Ayyub al-Ansari. Twendeni kwa Abu Ayyub al-Ansari, kwa sababu Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na tabia kila siku anampikia mtume chakula anamwekea. Akija anampa, hakuja analisha familia yake. Lakini alikuwa hataki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aje nyumbani kwake akose chakula. Kila siku anamwandaa chakula. Akawaambia, twendeni kwa sahaba wangu Abu Ayyub al-Ansari. Akawachukua wakachukuana wote watatu mpaka wakafika nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid. Walipofika pale kubisha, wakampata mkewe ndio yuko. Abu Ayyub alikuwa hayuko, ametoka kidogo, lakini alikuwa hayuko mbali, kuko nyuma tu ya ile nyumba kuna mtende pale, alikuwa analimalima anafanya kazi pale. Mkewe alipoangalia akamkuta ni mtume pamoja na masahaba wake wawili hawa. Akawaambia, marhaban, marhaban bikum, karibuni, karibuni.
marhaban bi nabiyillah wa biman ma'ah, karibuni ewe nabii wa Mwenyezi Mungu na uliokuwa pamoja naye. Imagine, niambie, nyumbani kwako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashrafu khalqillah, anakuja kukutembelea, ni sharafu tosha hiyo. Ummu Ayub anawakaribisha, karibuni karibuni. Mtume kuingia tu hajakaa vizuri, anamuuliza yuko wapi mume wako Abu Ayub. Anamwambia, mume wangu yuko hapo nyuma hapo, kuna kazi anaendelea nazo. Kumbe Abu Ayub al-Ansari ilikuwa tayari ashasikia sauti ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anabisha mlango hapo hapo, aliacha kazi zake zote akawa anaingia nyumbani kwake, na huko anaomba marhaban bikum, karibuni karibuni. Anafurahi Abu Ayub al-Ansari ameingiliwa na wageni wema hawa. Kama ile furaha ya Nabii Ibrahim alayhi salam akishtuka nyumbani kwake, anaona wageni wameingia, tena alikuwa hawajui ni kina nani. Hapo hapo ametoka, amekwenda kutafuta ndama, amemchinja, amemchoma vizuri, amekuja na waekea. Wale wageni wakawa hawanyanyui mikono yao kuchukua kile chakula kule. Akashtuka akauliza, ala taakulun, mbona hamli nyinyi? Ndipo wakajitaarifu, wakamwambia, sisi sio watu unaodhania, nahnu almalaika, ana Jibril wa hadha Mikail wa hadha Israfi, sisi tumekuja kukubashiria utapata mtoto, alafu tunaondoka hapa kwako, tunaelekea kwingine huko, kuna wakorofi kule Waluti tunakwenda kuangamiza. Lakini tizama ile furaha aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim alayhi salam, hakuzubaa. Watu walikuwa wanapenda wageni, na Mtume anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dhaifa au fali, ni hadithi imeshikana, falyakul khairan au liyasmut, lakini nataka hichi kipande, nasema Mtume falyukrim dhaifa. Leo binadamu hatupendi wageni, lakini wageni wana baraka kubwa sana, na wallahi ukiwakirimu kwa nia hakuna kitu kitapungua, na usione watakutia loss au watakutia hasara katika ambacho watakukila pale, bali wakiondoka wanakuachia baraka nyingi sana. Lakini leo tukiwaona wageni husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tayari shakuja tena na hajaingia vizuri, labda unaanza siasa pale. Sasa vipi, kuwaje ukafika huku leo mimi nasikia kama mtu ya kuita labda huko, ama masikio yangu, mpaka mgeni mwenyewe anajua huyu jamaa ananifukuza tu. Lakini Abu Ayyub al-Ansari anafurahi kuona nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia na Abu Bakar. Walipoingia tu ndani, Abu Ayyub anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hizi sio time ambazo umezoea kuja hapa, mbona umekuja wakati huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, sadaqt, kweli kabisa, siji time kama hizi, lakini wewe mwenyewe ukiangalia kuna jambo limenileta sasa. Pale pale Abu Ayyub al-Ansari akaondoka, akaenda kupanda mtende, akaenda kaangusha zile tende na rutab na bus, akaja na tende design tatu, tende ziloiva, akaja na tende ambazo kwamba ni rutab ambazo kwamba hazijaiva sana, alafu akaja na tende ambazo ni mbichi lakini zinalika, zinaitwa busra. Akaja nazo akamwekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kabla ya yote kwanza hebu kuleni fruti hapa kwanza. Akawekea tende pale na nene. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiangalia akaziona zile busra pale, zile tende mbichi, akamwambia Abu Ayyub, ilikuwa mimi sikupendelea utuletee hizi mbichi, kwa nataka ukae mpaka ziive ndio tulete. Abu Ayyub akamwambia, inni ahbabtu ya Rasulullah, mimi leo nilikuwa nakupa surprise, nataka antakula min tamrihi wa rutabihi wa busrihi, nataka uchanganye zote uonje, ule tende zilizoiva
na ule tende hizi ambazo hazikuiva sana, na ule tende hizi ambazo kwamba ni mbichi mbichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahishwa na maneno mazuri ya Abu Ayyub na ukarimu wake, kisha amwambia si tu ya Rasulullah, wala adbahanna lak, wala adbahanna lak, na sasa hivi kisu mkononi nenda kukuchinjia mbuzi alonona mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Ayyub, ukienda kuchinja mbuzi usichinje yule ambaye ana maziwa, kwa maana bado pengine ananyonyesha, angalia yule ambaye hana maziwa ile. Sawa? Akamwambia Rasulullah sawa. Abu Ayyub al-Ansari akenda akamchinja mbuzi mzima, akamchuna fasta fasta, akamleta, wageni bado wako ndani, anamletea mkewe. Anamwambia mke wake, haya ijini wakhbazi, haya pika sasa mikate, alafu hii nyama hii nataka uipike design mbili. Design ya kwanza nataka upike supu ale Rasulullah na rafiki zake mikate na supu ya nyama, kisha hii nyingine nataka uichome uifry iwe nyama choma hii, Mtume afurahie chakula hichi. Kisha akawa na msifu mkewe, akamwambia anti a'lamu bil khabz, mke wangu wewe ninavyokujua katika mapishi. Ah, mwisho. Na wewe pia ataka nyumbani kwako mke wako akupikia futari bana ile magharibi ukiwa wala furaha, umwambia mke wangu bana asante bana. Sio umwambie chakula hichi hata mbwa hali. Wewe kila siku ukipikiwa wewe malalamishi tu. Msifu ili umpe moyo kesho afanye zaidi. Hata saa nyingine ikiwa waona hii chumvi hakuibakisha dukani huyo, ameitia hapa yote, lakini vumilia tu, mwambie ah, mke wangu chakula chelewe kitamu, hebu onja nawe kidogo. Anapoja mume wangu nisamee, nisamee, mbaya ina neno hii ni kawaida, saa nyingine lazima utakosea katika mambo. Msifu mkeo, msifu mke wako. Naam. Usiwe kama ule bwana alikuwa akila na mtoto wake. Ule mtoto wake alikuwa amemzoezesha matani huyu bwana. Alipokuwa akila naye yule bwana akatafuna jiwe katika ile kula, mara akatafuna jiwe. Mtoto wake akamwambia kimepanda mwamba chombo hicho. Chombo kishapanda mwamba hicho. Baba akamwambia nahodha mamako, maana yeye ndiye alipika hiki chakula, sio mimi. Kama kimepanda mwamba, nahodha mama yako. Lakini Abu Ayyub anamsifu mkewe, anamwambia anti aalamu bil khabz, wewe ni mzuri sana katika kupika. Chakula kikapikwa, ndugu Waislamu, nyama ikawekwa pale kwa masahaba hawa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Chakula kilipowekwa, hapa ndo mahali nataka msikize kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua steki moja kubwa pale ya nyama, akachukua na mkate, alafu akachukua ile steki akaiweka juu ya mkate, akamwambia Abu Ayyub al-Ansar, badir bihadhihi al-qit'ati ila Fatima فإنها لم تصب مثل هذا منذ أيام. لا إله إلا الله. بادر حركة قبل أسيسي كولا تشكو أبو أيوب نعمه كم بيانايو حركة وينهم بلكي بنتي أنغو فاطمة كواني بادو هجا باتا تشكولا كما إيشي أنا مسيكو مينغي هجا كولا تشكولا كما إيشي ناني ويو بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mpelekee Fatima. Abu Ayyub al-Ansari anachukua mbio, chakula kinapelekwa kwa Fatima. Bwana Mtume akaendelea kula pamoja na sahaba wake. Walipomaliza kula Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikika anasema, lahmun wa khubzun wa tamrun wa rutabun wa bus. Akasema jamani, hapa tumekula nyama, tumekula mikate, tumekula tende, tumekula rotob, tumekula busu,
hizi zote. Akaanza kulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalia sana. Baada ya kulia akawaambia, hadhihi, hizi tulizokula. Akawaambia, hadha huwa an-ni'amu alladhi tus'aluna anhu yawm al-qiyamah, hizi ni katika neema ambazo tutaulizwa nazo siku ya kiyama. Ile aya ilisema thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Kwa hivyo akawaambia, idha asabtum mithla hadha, mukipata chakula kama hiki, faqulu bismillah, nyinyi kwanza mtajeni Mwenyezi Mungu, na mukimaliza museme alhamdulillahi alladhi ashba'ana wa an'ama alayna wa afdal, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa chakula hichi na katupa neema. Mkisema hivyo hakuna maswali mtakaoulizwa, kwa sababu mumetambua na mumetoa shukurani ya kile chakula. Lau mukala bila ya kusema maneno haya, wallahi mtasimamishwa au tutasimamishwa siku ya kiyama, tuulizwe hii neema ya chakula nyinyi mulitazama vipi? Na mimi nilisema falyandhuril insanu ila ta'ami, mwanadamu hebu atizame kichakula chake. Mwisho kabisa kumalizia darsa, katika kutizama chakula, tizame kinaingia wapi, alafu ufikirie na kinatoka na wapi na kinakuwa nini kikiwa kwa matumboni. Min aina yadkhul wa kaifa yakhruj, kaa ufikirie hiki chakula kinatoka vipi, kinaingia vipi katika mwili wako. Wewe umepewa mdomo unakula. Wewe niambie, ile tonge ukishatafuna, ukishafikisha hapa kwenye koo, una ujanja wa kuliteremsha? Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mechanical na enzymes ambayo ziweze kufanya lile bolus, peristalsis, likawa tena wataalamu wakaliita namna linavyoshuka, manake halishuki ile kama jiwe bwa, linateremka slow motion, linakwenda huko katika matumbo yako, tena linateremshwa nilikiwa tayari limetiwa tiwa machemical na enzymes kila aina. Ikiingia pale ndani, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza digestion. Digestion inaanza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayekibadilisha chakula tumboni kigeuzwe ili uweze kukitoa. Lao akaifunga ile digestion, chakula kile hakitoki. Utamaliza madaktari wa kutoa chakula hiko, hakitoki. Wewe niambie tu, mtu kama hajapata choo wiki moja hivi anapata tabu kiasi gani? Siku nyingine nimewahi kuingia hospitali, alikuwa naenda kumzuru rasuhibi yangu, jirani yake pale, nikamuona yuko pale anahangaika. Nikimuuliza huyu ana shida gani, anambia huyu bana shida yake hapati choo. Amekuja huko kupigwa bomba na kujaribu ngalau chakula kiweze kutoka. Anamaliza pesa hapa. Wewe na mimi tunakwenda chooni, alhamdulillah, wengine wetu utafikiri ndani ya matumbo kuna flash. Dakika tatu nne wapo ushamaliza na ushatoka. Yafaa ushukuru sana. Ndio maana kuuchache useme ghufranak. Mola wangu naomba msamaha kwamba siwezi kuzishukuru neema zako zote. Ni nyingi sana. Kwa hivyo hapa ndipo mwanadamu atakaangalie ile chakula. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na sahaba Ubay bin Ka'b min hadithi Ibn Hibban anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema, inna mat'ama ibn Adama, hakika hiki chakula anachokula huyu mwanadamu chakula ambacho kwamba anachokula huyu nani mwanadamu, lihadhihi dunya yudhrab bihadhihi dunya mathalan, anasema Mtume chakula anachokula mwanadamu kinapigiwa mfano, ma yukhruju minhu, kutokamana na kile kinachotoka baada ya kula.
kinapigiwa mfano katika dunia kutokana na kile kinachotoka baada ya kula. Kwamba unakula chakula kizuri fresh, lakini anasema mtume wa in qazzahu au mallahu, wa in qazzahu wa mallahu falyanzur ma yasiru ilayhi, hata ukakitia madawa dawa ukakipamba vipi ukakitia chumvi, lakini tizama mwisho wake kinakuwaje chakula kile na kinatokaje kwenye mwili wako. Hizo zote ni kudra na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye anakuwezesha kuweza kukila na kikakaa akakufanyia digestion na baadaye ukaenda choni ukaweza kukitoa. Yafaa haya yote ufikirie aya hii, falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa ila akhir al-aya. Paka hapa nitakoma, na muomba Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم أرنا الحق حقا واسقنا اتباعه وأن الباطل باطلا واسقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.